Bwana umekuja. Sultani. Namtaka mwanangu. Unaona. Sultani namtaka mwanangu. Mimi mtoto nimepeleka wapi? Mimi mtoto nimepeleka. Sultani usinichanganye. Ndio kama namtaka mwanangu. Mtoto Sultani anaumwa. Mtoto Sultani anaumwa. Anaumwa nini? Anaumwa nini? Sultani. Sultani usinichanganye. Nishaburuka mara mbili yako Sultani. Mimi sasa mtoto mimi nimepeleka wapi? Mimi mtoto nimepeleka wapi? Nakwambia Sultani usinichanganye. Namtaka mwanangu wake iwezekanavyo. Mimi sina mtoto. Mbona hivyo? Namtaka mwanangu akiwa vile vile. Si unanielewa? Sikiza. Mimi sijachukua mtoto. Mtoto ndo mimi na mtoto nimepeleka wapi? Mtoto nimepeleka wapi? Namtaka mwanangu. Nimeshafanya maamuzi. Congratulations. Sasa umefanya maamuzi. Sasa kusikia wanaume ndio. Kitu kinachosababisha hivyo kila siku sawa. Mimi ni wale watu wasio katokea. Naomba usilie kupitiliza ndugu yangu. Namshukuru Mungu. Nyamaza. Nataka mwanangu. Nashindwa kukuelewa. Kwa nini unasema mtoto wako hajafa? Wadogo zangu, mwanangu mimi hajafa. Mwanangu mimi hajafa, wadogo zangu. Niaminini mimi. Sasa hivyo mwanao hajafa leo unakufuru Mungu wakati tunashuhudia ndani kwamba amekufa. Hapana. Mwanangu amekatishwa uhai. Mwanangu amekatishwa uhai wake. Na aliyefanya hivyo ni baba yake mwenyewe, Sultani. Yaani kama upepo umekatika, na kitu ambacho kinachoniacha mimi njia panda na kuniumiza zaidi juu ya maneno anaongea baba yake mke wangu.
kikweli ananichanganya sana. Hivi kweli mimi sina uchungu na mwanangu mpaka aongee maneno yake? Hivi bro, kwa nini shemeji anaongea maneno kama yale? Hivi ni kweli ndio unamua mtoto wako? Baila, kumbuka yule ni mwanangu. Yule ni mtoto wangu. Mimi ndo nimewekeza mbegu pale. Hivi inawezekana vipi mimi nikamuua mwanangu? Kifo cha mwanangu kimeniuma kwa sababu mwanangu hajaugua. Amekatika kama upepo. Siwezi Baila. Shemeji kwa anaongea vile unajua anamaanisha. Inawezekana ni kweli bro. Naambia ukweli, mimi ni mdogo wako. Baila, hivi ni ukweli gani unaotaka wewe? Ukweli ndio huu unakung'ang'amulia kwamba mimi sijamuua mwanangu na siwezi kumuua mwanangu. Mimi ni baba na nina pray part yangu kama mzazi na nina uchungu kama mzazi. Ile ni mbegu yangu. Baila, siwezi hata kidogo. Alafu yule ni mwanamke Baila. Yule ndio amembeba miezi 9 na alikinusa kifo pindi alipoenda kumzaa. Yeye ndo aloingia reba. Mimi nimewekeza mbegu kwa hata uchungu uko tofauti. Sikia, mimi naumia Baila. Pindi unapoanza kuniuliza maswali eti na usikaje na kifo cha mwanangu, nashindwa kukuelewa. Bro, kumbuka yeye ndo anajua uchungu wa mwanae. Na mimi maneno naongea shemeji mimi ananiuma mpaka inafika kuja kukuuliza bro. Sikia, yule ni kumsamehe tu kwa sababu uchungu aliokuwa nao ni sawasawa na kuchukua moto na kuudidimiza kooni. Koo lake linaungua pale sasa hivi alipo, ni sawasawa kaudishwa upya eleba. Tumbo lake linakatakata. Ule ni mtoto wake. Kwa hiyo mwache aongee. Kwa sasa hivi ninachokifikiria, yule ni mtoto mdogo, na dini yetu inasema kwamba mtoto mdogo akifa azikwe mapema. Kwa sasa nafikiria nianze kufuata process za mazishi nikamstiri mwanangu, na sio vitu vingine. Si sawa bro, mimi nimekuelewa. Maana wewe ndo baba sasa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba kifo cha Aisha shemeji amehusika? Kinachoniuma ndogo zangu, mwanangu ameshuhudia kifo chake mwenyewe. Ameshuhudia kifo chake? Unamaanisha nini? Mtoto. Ndio. Mambo. Shikamoo. Mama, jambo. Jambo. Mimi nakupenda. Na mimi nakupenda. Nataka tuwe marafiki. Sawa, lakini wewe jina lako unaitwa nani? Naitwa Antiafiki. Wewe unaitwa ndio. Baba yako ni mama yako ndio amekupa hilo jina? Ndio. Mbona akili eh? Haya, nataka tufunge rafiki. Nataka nikupe na zawadi. Sawa, asante. Wewe nyumbani eh? Blaza, kifupi najua hitaji lako. Unahitaji kuwa tajiri mkubwa sana, si ndio? Ndio. Ila kuna jambo moja ambalo tunataka kusaidia kwa namna moja ama pengine. Kwa hiyo unahitaji kutoa damu yako. Damu yangu? Ndio. Yaani nikisema damu yako namaanisha ni mtoto wako. Mtoto mwanangu? Ndio. Abi. Chuma. Si mnafahamu kabisa kwamba nina mtoto mmoja tu. Ni vitu vya kawaida tu. Ukatoa mama yake, ukatoa baba. Kwa ni vitu vya kawaida. Toa damu yako. Sawa. Sawa.
Basi tafadhali ombeni peni muda. Havina muda hivi. Haya masuala madogo. Toa damu yako. Utaki maisha mazuri. Hapa zawadi yako. Asante. Wewe nyumbani sasa sawa? Usicheze njiani. Bye. Shikamoo mama. Marahaba. Ya shule? Salama. Mbona umechelewa sana kurudi? Mama, nimepata rafiki. Rafiki? Kwa hiyo mwanangu, huyo rafiki ndio ucheleweshe kurudi nyumbani kweli? Hapana, nimepata rafiki mkubwa tu. Mkubwa? Haya, anaitwa nani? Naitwa mke rafiki. Tena kanipa na zawadi. Hapa. Sawa mwanangu, lakini usinapenda kupokea vitu vya watu ambao usiowajua. Sawa? Sawa mama. Haya, ndani pale. Ila mama, Nini? nataka nikwambie kitu. Uniambie nini? Baba ataniua. Sana baba ataniua kwa sababu anataka mali. Umeanza. Hayo mambo umeyajuaje? Au ndio huyo anitafuti yako kwambia mambo? Hapana, mimi nimejua tu. Kwa mwanangu wewe sababu umekuwa mfalme nzuri, si ndio? Simchekeje bana. Nenda ndani ukale. Sultan. Nini kinaendelea? Sinamfuta jasho mtoto. Unamfuta jasho? Unamfuta jasho ni kama kikubwa na mlai afu chekundu jamani. Kweli? Mimi nachojua ni kwamba nilikuwa namfuta jasho mtoto. Sawa? Ni hivyo tu. Sasa kwa kulige kitamba changu hapa. Kwa nini hisia zako ziko wapi? Wewe umenifikiria vipi? Kwa kumfuta jasho tu tayari. Na imani zako za ajabu ajabu hizo. Sio imani kitamba chekundu afu kikubwa na mlai. Jamani. Bwana, mimi nachojua nilikuwa namfuta jasho. Kama futa jasho basi. Aisha. Aisha.
Wewe Aisha? Be mama. Vipi? Mbona kama una mawazo fulani hivi? Kuna nini bwana? Mimi nawaza mama. Usifanye nicheke. Au na mawazo gani wewe mtoto mdogo wewe? Mama, mimi nitakufa siku ya Jumanne. Baba ataniua siku ya Jumanne. Aisha, unasemaje? Hivi Aisha, unachokiongea unakielewa kweli? Nakielewa na ndio maana nimekwambia wewe. Hasa baba yako kuua kwa pesa gani? Kwa sababu ya tamaa zake ya mali. Ila mwambie baba tamaa zake zitamponza. Na nikifa mimi atateseka sana, hatopata binti nzuri kama mimi. Wewe Aisha? Nakubwa. Utamshukuru Mwenyezi Mungu. Pole. Sasa inabidi mtu asije kama kila mwaka asije kwa mtu. Sawa. Sawa ndugu zangu, chukua kunielewa. Vipi ndugu zangu? Tulikotoka sio ile hatari. Una dakika 20 tu maiti lazima izikwe. Una dakika 20 maiti izikwe? Una dakika 20 tu ambazo la sivyo kila kitu basi. Ukizidisha ndio hapo. Basi kila kitu kitaoka. Sasa sikia. Mimi nishughulikie hilo swala. Fanya hivyo. Sawa? Dakika 20 tu. Basi ngoja nishughulikie hilo swala. Huyu ni mwanangu mimi. Hata kama bro kwa sote mashe. Huyu ni mwanangu mimi. Na mimi ndo mwenye haki ya huyu mtoto. Mimi ndo kichwa cha nyumba hii. Mtoto amekufa lazima azikwe. Mwanangu azikwi. Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Tena unisikilize kwa makini sana. Sawa? Huyu ni mwanangu. Mtoto amekufa, mnamweka muda wote kama mnamdhalilisha. Lazima tumzike. Mtoto wangu azikwi. Kama wewe ni mwanao, basi na mimi ni mwanangu. Mwanangu azikwe. Atazikwa kwa sababu huyu ni